So guys, tunenda kushoot. Tuko na huyu jamaa jo. Sasa mnaenda kushoot na nani? Eh? Mnaenda kushoot na nani? Na polisi. Una bunduki? Eh? Una bunduki? Unauliza nani hiyo swali? Unapigia watu makelele. Unapigia watu kelele, utapigwa kofi. Bla Leonger. Na atina watu wen polisi? Ndio. Wen polisi wapi? Umetoa mikofia vande? Umetoa mikofia vande? Bibi nisaidie, bibi nisaidie. Nisaidie. Bibi yako kitu gani? Nani kwa serious? Hazina ubaya, hazina ubaya. Umetoa mikofia? Zina Ziko nadi nini ya serikali? Nyangu alinipea. Nyangu alinipea. Kata kitu haraka, kata. Nikata.